Semina ya mafunzo kwa ajili ya utume kwa watoto, wahusika, wachungaji, wazee wa makanisa, walimu na waratibu wa idara ya huduma za watoto makanisani. Semina hii inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 katika chuo kikuu cha Arusha. Bima na kiingilio ni shilingi 100,000 na 1,500 kwa kila mjumbe, ambayo itahusisha usajili, chakula, malazi na stationery. Pia mjumbe anaombwa kuhudhuria na pesa ya ziada kwa ajili ya ununuzi wa vitabu na miongozo ya kujifunzia. Mwisho wa kulipa kiingilio ni tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Kumbuka, fedha zote zitumwe kwenye akaunti namba ya ofisi ya Jimbo la Mara Conference, NMB 30403500087, Seventh Day Adventist Church, Mara Conference. Zingatia, walimu hao na waratibu wa watoto makanisani watahudumu katika makambi ya watoto mwaka huu. Nyote mnakaribishwa.